Vipi kiongozi? Ah, safi kijana. Umekucha. Ah, kumekucha ndugu yangu. Ah. Umekucha na matatizo matatizo ndugu yangu. Sasa mimi nimepata tatizo ndugu yangu. Kama unavyojua mambo ya dunia. Sasa kuna tatizo nimepata, naomba unikopeshe 5,000 tu. Ikifika saa 12. Wewe nishitue tu bana. Eh, Mr. Kirungu, eh, vipi? Mimi nachukua 5,000 kako mara moja. Nakukabidhi. Wewe si nakudai? Hiyo nakumbuka. Hiyo nakumbuka. Sasa unajua sawa wewe unanidai, lakini nikaona sasa kuliko mimi nichukue hela paka nikurudishie wewe. Eh? Takutakuwa kama napoteza muda. Unaona? Nikasema kwa nini hii hela nisiweke kwenye bili yake ya maji? Tulikubaliana ukate kwenye bili ya maji au nilipe hiyo hela. Ah, mimi niliona kwamba kuja kugongea mara kwa mara ni usumbufu. Nikasema aka kahera, nikachukue. Nikaweke kwenye bili ya maji. Mimi sina pesa. Sina. 5,000 tu nikopeshe ndugu yangu. Sina. Wewe unatua unalipa kwanza madeni hapo unapata hela nyingine. Sasa naomba tu leo. Baba. Ndio mzee, samahani mwanangu. Mzee shikamu. Mara baba. Habari za asubuhi? Salama kabisa. Mwanangu, samahani baba. Nilikuwa na shida si kubwa sana, ndogo tu. Kamkati leo kama nusu tu. Nina chai yangu ndani. Nina sukari ipo lakini mkate sina. Mbona mkate mimi sina? Mbona mkate baba? Sina mkate mzee. Fina kuaja asubuhi tunaanza kuombaomba mkate. Saba tumuombe na ninyi watu wetu hapa ni vijana wetu. Ah, sisi binadamu tunachukua moja leo kwako kitu kwangu mwanangu. Sina mkate. Kipegwa. Sasa kipegwa. Kipegwa. Kimya. Kwai. Eh. Shut up. Tamba mchana. Usiku utaona. Mzee Kombo. Unaona dharau hii? Lakini mtu chake kaka. Dharau lakini hii. Atusijali faida sasa. Mimi unasikia bana? Nimeenda kuazima. Shingapi? 5,000. Mhm. 5,000 kweli na uvaaji wake smart. Anaonekana na hera. Anashindwa kuniazima 5,000 nikasimwambia bana. Jioni mimi nakurudishia lakini kangangania kuninyima. Sio mungwana mtoto. Na tena kinachoniuma mimi zaidi. Kinachoniuma mimi zaidi ni wewe kumuomba mkate tena mbele yangu anakunyima. Unasikia bana? Mimi jana kwa macho yangu majicho yangu mawili haya nimekaa pale kapita na bonge la mkate. Sio tumkate tu hivi. Yaani bonge la mkate lililoumbika kabisa. Mkate umeungwa ukaumbika. Kaka mimi nimeuona ule mkate ndio maana nilifanya timing asubuhi lakini ukachomoa. Tufanye sasa. Umeona? Sasa kitu kimoja. Yeye yuko kama ni binadamu. Leo kwetu kesho kwake. Anaweza kaja kaumwa huyu mtoto. Sisi ndio kumbeba hivi tukampeleka hospitali. Na mimi ndio na gari. Mimi ndio na gari mtamu mzima. Nyumba nzima. Sio ya watu wangapi mimi? Sasa tulia sasa. Dawa ya jeuri? Jeuri. Yeye jeuri yake mchana na mimi jeuri yangu inakwenda kufanyika usiku. Utaniambia ndakachokifanya. Hapo leka kwenye mabano hapo. Sikwambi, nataka nikuonyeshe tu. Ukiona giza limeingia tu, na kuonyesha unajua tayari. Mzee Kirungu kashasababisha. Mzee akimwaga? Tena nataka nikwambie, ukimwaga mboga? Sisi tunamwaga ugali. Ah. Ugali una nafuu, mwaga wali. Eh? Unamwaga wali. Ugali tumeshauzoea. Eh? Hiyo ni kubwa. Sasa mimi nataka nikuonyeshe. Si dharau ndani ya nyumba hii. Si dharau. Hawataki kujua mimi ni nani. Ikifika giza utaniambia. Ikifika usiku utaona majibu yake. Huyo jeuri yake ni mchana. Ngoja ifike usiku. Yeye mchana mimi usiku. Pasu kwa pasu. Gaga. Sasa hata kakitumbua kamoja huyu na make chai yenyewe moto hii. Umeanza njaa sasa. Utajijua. Eh. Haya bwana. Mabwana, kitu ambacho kinanifanya mimi nihame hapa nyumba hii ni mnyanyaso bwana. Bwana ukitana nyama shughuli. Ukisema uje na maini shughuli.
bebe kuku tupata tatizo. Basi hata matunda. Yaani mimi mzee unajua mimi bwana nacholau mnawalau mwa wenyeji hawa. Hao ndio mamzoesha huyu mzee hii tabia ajabu ajabu hii. Eh? Alafu jua anapoonekana kama vile hana tamaa ila ana njaa. Eh? Alafu jua ni arabii kabisa huyu. Arabii kabisa. Sio arabii. Ni kitabu cha kesi zimu na kibeba. Ni kumtoboa toboa tu hapa huyu. Yaani mimi nakwambiaje? Yaani hata ulete sato ni shida hapa. Kudunda tu. Mimi nakwambia hivi. Yule sio kama kwamba mayai hani. Yule bwana mayai anakula, maini anakula, nyama anakula, kula vitu vingi na isipokuwa kuna unapitisha unapika huku ana roho hivi. Ana changamoto. Sio changamoto kaka. Aiya. Aiya. Mama katika huko. Eh, tuzungumzae sasa kisa mne. Afu mbona kwake upo hapa umeme? Kwake huwa hapo nje huko. Umeme upo? Mbona mle kule mwake mwakataa? Kitu cha ajabu sana. Kwake umeme upo, sisi kwetu hamna. Nyumba imekuwa kama zizi. Nimesikia yote mliokuwa mnazungumza hapo. Yote nimesikia hapo. Usinifanye mimi ni mjinga. Yote nimesikia. Hai. Oh, si shoti. Ngoja shoti. Kuna nini hapa? Ah, shoti. Ah, wewe. Mbona vipi bwana nikanyaga? Yes, mwe, umeelewa? Takufyeka. Na unataka nikumamate kofi moja hapo sasa hivi. Eh? Kimya wewe. Mimi ndio kutubala wewe. Wote kutubala. Kuwa na adabu. Una bahati umekwepa wewe. Unakuwa mnachezea umeme. Mnachezea tu umeme. Hamjui kwamba shoti tayari sasa. Sasa nani kachezea umeme? Alafu kama ni shoti mzee, hakuna shida. Kama tatizo ni umeme shoti imetokea hapa. Mimi mzee ni fundi. Hivi wewe una ufundi gani wewe? Una ufundi gani kwa kunishawishi wewe? Alafu istoshe, huyu mbona anafanya wiring za nyumba za watu? Wewe, I am technician mimi. Technician nini? Technician. Wewe una utekesheni gani wewe? Una uteki nani hii gani wewe? Ha? Nzi, Bugando, hiyo Bugando wananitaka mimi nafanya kazi. Hii nyumba udongo ndio nishinde. Sasa nakwambia kwa taarifa yako, mimi nyumba yangu hii inatengenezwa na fundi huyu mmoja tu. Na fundi yule ni mtaalamu. Eh? Ametengeneza hospitali ngapi? Katengeneza ndani wa pesa kubwa zote. Mvua. Bwana turusha mate kaka. Mate tena muzunguze gani bwana huo? Na wewe sio uongee tu. Utotoka hizi na kiza kama panya bwana hapa bwana umeme wake kwako tu bwana. Ndio nakwambia sasa kwa taarifa yako. Mimi hapa nina fundi mmoja tu. Unaona? Ndio anashikaga waya za nyumba yangu. Sio kifundi chochote kimeweka ndevu kama kimechanganyikiwa kinahuki. Wewe fundi wangu ni Mr. Mikogo. Ah. Yule technician yule. Kasoma Japan miaka mingapi? Au kwa sababu hujitangazi? Eh? Sasa nasema hivi. Hapa toweni 40,000 umeme urekebishe. Sio maombi hapa ni lazima. Hapo ndipo mwizi kamloga mchawi. Hapo. Alafu wewe. Unajua unaongea sana wenzako. Mama yuko kimya. Mzee yuko kimya hapa. Wewe ndio unajifanya unaongea sana. Huyo nani sijui kibwengo sijui nani yuko kimya. Wewe ndio unaongea sana wewe. Takuhamisha haraka iwezekanavyo wewe. Hai, kani ge. Ah, kani ge. Kana gizare. Kai. Jamani, giza. Baza. Kaeni giza. Baza. Lakini. Sio bwana, jamani. Tushangeni bwana, tushinana naye huyu bwana atatupata tabu. Kiza mnesi kizuri. Mtiani. Mzoka mkiwa na mjusi usiku au nge ukata tabu. Tushangeni. Ngotari mwite. Sasa si mwite basi rafiki yangu. Sio bangu yake matatizo. Sio bwana. Kaka. Wamekubali kwa kuchanga njoo. Wamekubali kuchanga bwana njoo. Sasa. Hayo ndio mambo. Sasa tatizo lenu wapangaji wangu ni wabishi. Eh? Umesha tosha. Haritini sasa irai. Unajua nyinyi wapangaji wangu, mimi nawasamini. Lakini mnashindwa kujielewa. Haritini hiyo. Watachanga bwana, ukishachanga kama shilingi 40 tuongeza na 10 ya kuchukulia taksi. Yaani shilingi 10,000
alafu tena 10,000 nyingine kwa ajili ya taxi. Hapana bwana. Eba, mimi fundi wangu yule Mr. Mikogo bila hera ya taxi. Acha fika hapa. Sio taxi bwana, taxi. Eh hey, hivyo hivyo taxi. Kwani si mradi useme tu taxi? Mweleweshe. Alafu mama usiniangalie kwa jicho la usida wewe. Muda mrefu nakuona unaangalia kwa jicho la usida wewe. Wewe si member hii. Si mbebea kwenye nyumba yangu wewe. Hii? Basi mungeenda safi kuna vichakani huko. Shenzi type. I want to go na be arrest. Anakuja usiku huu. Eh, mkichanga sasa hivi usiku. Mkanipa hela. Tukimtumia sasa hivi. Asubuhi yuko hapa. Na yani taxi usiku utoe hela hata aje asubuhi. Sasa wewe unavyoongea unataka asikae mbali sasa. Unamlazimisha akae karibu sasa. Asikae mbali sasa. Hapo juu tutafanyana na huu ni mzee. Kama anakuja usiku sawa. Fanyeni basi hapo muda huko.